Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza Mother's Day poster kwa kutumia Adobe Photoshop, ambapo tuanze kwa kutambua vitu gani inabidi uwe navyo. Inabidi uwe na picha ya mama na mtoto. Unaweza kupata picha ya mtoto yoyote ambayo ipo kwenye quality nzuri. Tuanze kutengeneza. Uta guide hapo tu nani yako, artboard yako. Line hapo utakuwa kwa kutengeneza guidelines, mistari. Utakuja utaline kushoto, kulia uta deselect, uta control T, uta hold shift huko pembeni, uta rotate kwenye -90, uta align tena control A, uta select all control A. Then utabonyeza V, uta align kwa juu. Utashusha guidelines zako. Utashusha kwa chini, uta align guidelines zako pia. Utaizima hii rectangle yako. Utatengeneza background ya hii kazi yetu ambayo ni 3D. Utakuja hapa kwenye solid color, uta select hiyo. Utakuja hapa kwenye workspace yako, utakuja utapick ile color, utapick ile layer ya PNG ambayo ni mama na mtoto. Utapandisha juu. Utaline kwa pembeni, kwa katikati. Utaishusha mpaka hapo. Line kwa hapo katikati, deselect. Utakuja kwenye workspace yako, utakuja utachagua, utaandika title ambayo tulitumia Gotham font, lakini ngoja tubadilishe leo Gotham font kidogo, tutumie font Mogarine thin, Moganite font. Chagua bold hapa. Chagua bold. Chagua italic extra bold. Lakini still haijakaa vizuri kama Gotham font. Utachagua bold. Chagua bold kama hivyo. Pixel size utachagua 66. Juu utachagua regular Gotham font, utachagua pixels 12. Uta-align group yako, uta-align center. Utakuja uta-add hii texture yako, uta-add kwenye layer, uta-add juu. Then utakuja kwenye workspace yako, utaichukua hii transparent plastic texture, then utachange blending mode kwenda kwenye multiply. Ukisha drag huku itakuja kuonekana hivyo. Uta-align center. Hii utaishia chini ya maneno ionekane hivyo. Then utakuja utachagua nani zako, maelekezo yako, labda ni logo ambayo labda ni poster ya kampuni fulani, utachagua logo yao. Yep.
Amen. Utailock kuepuka kuiselect ukiwa na drag hiyo logo yako. Logo unaweza drag tu kawaida, kaweka hapo. Chukua hii contact yako drag tena kwenye artboard yako. Align Ctrl A, Ctrl V. Align to upper center. Drag, utashusha chini. Utakuja drag hii nani yako ya Instagram, uli save account ya Instagram kama na account, ukaweka hapo pembeni au popote ambapo utaona inaonekana vizuri. Ukija ukizima guidelines zako kubonyeza Ctrl H, unaona kidogo imekuwa vizuri. Hakikisha hii transparent plastic text yako ipo chini ya maneno yasikae juu. Yakikaa juu yanaziba. Ikikaa chini inakuwa iko visible. Na usisahau pia blending mode hapa kubadilisha kwenda kwenye multiply. So mpaka hapo utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza Happy Mother's Day poster kwa kutumia Adobe Photoshop. Usiache kulike, kusubscribe kwenye channel yangu na kushare na wengine ili wapate ujuzi.